Mori, uko tu? Niko tu. Ujai kupa? Uliko unataka nikupe kwa nini? Juu sasa Mori uko na dredi. Alafu sasa ukeza kufaka ujaomoka. Utaambia nini mashetani? Ai, au sio? Lakini Mori, nikuulize, unakaa tu hivi yani, mwili tu inaanza tu kukuma bure. Inaanza tu kukuma tu bure. Kumbe ni zile viboko ulichapanga ukiwa shule ndio ziko na bali. Ah, my lord. Uyuko Jaba unaongea vitu tofauti. Au sio? Lakini acha nikuchapia Mori. Mimi nimetumia msupa fair. After kumtumia fair, ananiambia aje? Atusikii babes. Gari nilikuwa nakuja nayo imepata accident na hakuna dimti yoyote. Acha na changanisha mtu. Ubi imagine anasema imepata accident, yeye mwenyewe anakupigia simu. Oh my god. Au sio? Ah, shuka basi Mori. Enyewe. It's finished.